Bwana tumepigwa fomu bwana. Tumepigwa fomu bwana. Tumepigwa fomu bwana. Unapigwaje fomu bwana? Tuko nyumbani unapigwaje fomu? Nikambia ni football gani? Ni football gani bwana? Oge bwana. Oge bwana. Oge. Hey! Wanakula bwana. Hakuna bwana. Tumenunua kocha ya mzungu ya nini? Unaibisha watu. Kocha ya mzungu tumenunua ya nini? Wale mzungu ndio mpira. Ndio hivyo bwana. Wanakula bwana. Wanakula bwana. Wanakula bwana. Bwana. Unaibisha watu kwa TV.